Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Kiongozi mmoja wa chama cha UDA leo hii ameweza kumkashifu Kalonzo Musyoka baada ya kumtaka Rais Ruto kumheshimu Uhuru. Seneta Kiprotich Cherargei ni mmoja wa viongozi mashuhuri na maarufu katika eneo la Rift Valley. Vilevile, Seneta Kiprotich ni mshirika mkubwa wa Rais William Samoei Ruto na Naibu Rais Geoffrey Rigathi Gachagua. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya kenyans.co.ke, Kalonzo Musyoka aliweza kutuma ujumbe huku akidai kuwa Rais Ruto alistahili kumheshimu aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Nikiarejelea maneno yake, Kalonzo Musyoka alisema hivi: I advise Ruto to show a measure of respect to a gentleman who has constitutionally handed over power. Uhuru Kenyatta deserves congratulations for a peaceful handover. Maneno yake Kalonzo Musyoka hayakupokelewa vyema na Seneta Kiprotich, na aliweza kumvamia Kalonzo na kumjibu kwa maneno haya: If Kalonzo was not busy dyeing his hair black, he will know that handing over power is a constitutional duty. He should stop lecturing His Excellency Ruto on how to run government and allow Ruto to transform the country, which has ailing economy created by Musyoka friends. Kalonzo Musyoka anaonekana kuchukua nafasi ya upinzani baada ya kuapishwa kwa rais mpya William Ruto. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi na ujumbe wake Seneta Kiprotich? Basi jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.